Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar, karibuni kwenye mapishi ya Ramadhani, na tutaanza kwa mapishi ya mikate ya Msanif ambao unatumika sana kwa kufungulia kinywa au pia wakati wa kula. Na mimi nimetumia unga wa atta kiasi vikombe 3 na unga wa ngano vikombe 2, yani mchanganyiko, na nimetumia baking powder kijiko 1.5 cha chai, pilipili manga na uzile ambavyo sio lazima, lakini mimi napenda. Kama na wewe utapenda au utopenda, hamna tabu. Na nimeanza hapo na vikombe 2 vya maji ambayo ni ya kawaida tu, sio vuguvugu, au na pia mayai 2. Utachanganya vizuri mpaka upate mchanganyiko wako uwe laini, hauna madonge, na uwe kama wa mkate wa maji au mzito kidogo, inategemea mwenyewe utapenda vipi. Na recipe hii nimeshawahi kuonyesha zamani sana, nafikiri miaka 6 au 7 nyuma. Lakini recipe hii ilikuwa nilivyoonyesha mwanzo, ilikuwa ni ya unga wa atta pekee yake. Yani hivi ndo recipe mamangu alivyonipa, yeye ndo anavyopenda. Lakini mimi nimebadilisha kwa kuongeza na kuchanganya unga wa ngano. Na pishi hili lipo pia la unga wa ngano pekee, na pia unga wa ngano na baking powder kama hivi, na pia unga wa ngano na hamira. Queen Shiba ameonyesha pishi hilo, na mimi nimeshawahi kufanya zamani, lakini napenda kufanya bila hamira. Nitakuwekeeni link mkaone vipi anafanya. Okay? Hapo kwa hivyo taendelea kuchanganya, na pia niliweka mafuta vijiko 5, lakini sijui vipi sikuonyesha, nafikiri nimekata katika kuedit kwa mistake. Okay? Kwa hivyo tutaonja, tutaangalia. Hapo mimi nimehitaji kuongeza chumvi. Utaongeza chumvi, alafu utachanganya vizuri. Kama unataka kuongeza maji, unahisi unga mzito, unaweza kuongeza maji au unaweza kuongeza baadaye. Na baada hapo nitaufunika kiasi masaa 2, tutaenda kutengeneza nyama. Na mimi nimetumia nyama ya ng'ombe pound 2 na kitu, yani kiasi kilo 1. Kwanza nataka kuifanya iwe brown, yani nikaushe bila kuweka kiungo chochote. Kisha kuwa imekuwa rangi kama hiyo, ndio nimeweka kitunguu thomu kiasi kijiko 1.5, hiyo kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Alafu tapika kiasi dakika 2 au 3 mpaka kitunguu thomu na tangawizi viive, ndio nitaweka viungo vangu. Na kwa viungo naweka simple kabisa, nimetumia pilipili manga ya unga na unga wa uzile na unga wa giligilani, lakini unaweza kuweka viungo utakavyopenda mwenyewe. Na huwa napenda sana kuweka pilipili ya kijani, lakini bosi wetu wa nyumba hapendi pilipili, kwa hivyo inabidi tumfikirie na yeye, hasa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tapika hapo kiasi dakika 3 hivi mpaka kila kitu kiive. Alafu ndo nimeweka kitunguu kiasi kikombe 1. Unaweza kutumia kitunguu chochote utakachopenda, kama ni chekundu, cha manjano, cheupe, uamuzi utakuwa wako. Kwa hivyo tapika hapo na kitunguu kiasi dakika 2 hivi au 3. Alafu nimezima. Na unaweza kutumia nyama ya, mimi nimetumia ng'ombe, unaweza kutumia kondoo au ya mbuzi. Alafu baada kuzima moto ndo nimeweka majani yangu ya kotmiri, dania. Alafu tachanganya vizuri. Sasa hivi tuko tayari kupika mikate yetu. Na huu unga wangu ulikaa zaidi ya masaa 2, maana nilitoka, kwa hivyo nafikiri kiasi masaa 4 au 5, lakini haujaharibika. Kwa hivyo utachanganya vizuri, na kama unahisi mzito unaweza kuongeza maji wakati huu. Kwa hivyo mimi chuma changu tayari. Unaweza kutumia chuma chochote ulichokuwa nacho. Mimi napenda kutumia hichi, ni chuma cha pizza, kwa vile kikubwa napata kupika mikate mingi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ushakuangalia, kisha kwa kimoto hivi utaweka unga wako, na unaweza kufanya size utakayopenda mwenyewe, sio lazima size hii. Unaweza kufanya mikubwa, unaweza kufanya midogo, utakavyopenda wewe. Kule Omani Ash Cafe nilikuwa nikinunua, walikuwa wanafanya vidogo na vote size moja, nafikiri wanachuma maalum, walikuwa wanafanya hivi. Na pia unaweza kutengeneza ya kuku. Mimi siku nyingi sana sikumbuki lini nimekula Msanif ya kuku.
Hapo utafanya haraka haraka. Ukisha kuweka unga wako, kabla haujakauka, utaweka nyama ili nyama ipate kushikana na chini. Kwa hivyo moto pia uwe mdogo mdogo. Utaweka nyama yetu. Na mikate ya Msanif sisi tunapenda nyumbani kwetu, lakini mamangu hasa anapenda sana mikate ya Msanif. Nafikiri kila wiki katika zile siku zake anazofunga Alhamis na Jumatatu, lazima katika siku moja wapo kuwe kuna Msanif. Kwa hivyo ni kitu ambacho tumezoea kula. Kisha kumaliza hapo, utamwagia unga kuziba ile nyama. Kwa hivyo utahakikisha imeziba ile nyama ili wakati wa kukaanga nyama yako isitoke. Kesa wakati mwingine inamwagika kama hivyo, unaweza kuchukua kisu ukakata, lakini nitakuonyesheni mimi vipi nafanya. Kisha kumwagia vizuri, utaacha jipike kiasi dakika 2 hivi au 3, alafu utageuza jipike upande wa pili kama hivyo. Huku haujaiva bado. Inaonyesha kama moto ulikuwa haujaenda sehemu zote. Kwa hivyo nikaamua nigeuze peni yangu kama hivi ili na sehemu ya huku ipate kupikika. Za huku karibu tayari. Utageuza na huku. Mimi huchukua kukikata kama hivi, nikatoa hizi za pembeni ili misanifu yangu yote iwe sawa sawa, sababu inapendeza. Zamani nilipokuwa sina kukikata, nilikuwa nikikata na kisu tu. Kwa hivyo utageuza na hizi zote. Kisha kumaliza kupika zote, utaziacha zipoe. Kisha kupoa kama hivi, sasa hivi tuko tayari kupek. Mimi wanatumia karatasi hiyo saran wrap, naeka kama hivyo. Alafu naeka mengine juu yake nazungusha. Unaweza kutumia mfuko aina yoyote uliokuwa nayo, sio lazima kutumia kama ninavyofanya mimi. Alafu naeka na huko. Alafu nafunga. Hiyo 6, mengine naeka 3, 9 kama hizi nimeweka 9. Hizo nyingine 9. Alafu tutatia kwenye container, naeka ndani ya freezer. Hii hapa ni siku ya pili. Nataka kuonyesheni. Hii bado ina barafu, ndio unaitoa kama hivi. Naacha kiasi dakika 10, 20, nategemea na hali ya hewa uliokuweko. Kama ni sehemu ya baridi, itachukua muda. Kama ni sehemu ya joto, itafanya mara moja kutoka barafu. Unaona inakuwa kama hivi. Na hakikisha mafuta yako ni makali, lakini sio makali sana, kwa sababu mafuta yakiwa sio makali, sio ya moto sana, makali yani hizi zitanyonya mafuta. Kwa vile tumezifreeze, okay? Kwa hivyo tutazipika kiasi dakika 3 kila upande, na Msanif yetu itakuwa tayari. Nitakuwekeni vipimo na viungo vyote kwenye description box hapo chini, na kama hutopenda kufanya mingi kama hivi, basi utakata resipi yako kwa nusu. Sisi hii tayari, na unaweza kuserve na kitu chochote mwenyewe utakachopenda. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na watakia Ramadhani njema yenye kheri, yenye baraka. Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu na dua zetu inshallah. Sasa hivi tuende tukaangalie kwenye sahani, na sio lazima kuweka salad, lakini mnajua lazima tupambe pambe. Hapo Msanif yetu iko tayari, na sio lazima kuserve ikiwa moto. Hichi ni kitu unaweza kula at room temperature. Basi kama mnavyoona ndio hivyo. Asanteni sana, karibuni tena, na watakia siku njema.